Karibu katika channel hii ya Dongola Sound TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kutafuta simu kwa kutumia mluzi. Mara nyingi tumekuwa tukisahau simu mahali tulipoziweka. Tunazitafuta mpaka tunachoka. Ila leo nimekuletea app moja ambayo itakusaidia endapo ukisahau mahali ulipoweka simu, uweze kupiga mluzi tu na uweze kuisikia mahali ilipo na iweze kuita, na unaweza kuwasha mpaka hata ukaiona hata kama ni giza. Cha kufanya ni kuingia Play Store. Ukishaingia Play Store uta download hapo inaitwa File Finder. Ukishaandika hivyo, kisha uta search. Ukisha search hapo zitafunguka nyingi, ila wewe utachagua hii hapa. Nitaibonyeza hapo nikuoneshe muonekano wake. Muonekano wake ndio huu kama unavyoona hapa. Huu ndio muonekano wake wa hii hapo. Kisha kwa vile nimesha download, nitabonyeza open nikuoneshe jinsi ya kuiseti mpaka upige mluzi iweze kulia mahali ilipo. Tabonyeza open hapa. Kisha bonyeza open hapa, itafunguka hivi. Ikishafunguka hivi, we bonyeza hapa kwenye alama ya X, ukitoa hiki. Ukishabonyeza hapa itafunguka hivi. Hapa utaseti, unaweza ukaseti hapa. Ukipiga mluzi ipige vibration, una seti hapa, napiga tiki au iwashe taa, utabonyeza hapo, utapiga tiki. Ukishamaliza kupiga tiki hapo pote, utachagua mlio utakaulia wakati unaitafuta simu yako kwa kupiga mluzi. Utakuja hapa kwenye choose sound, utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa utachagua mziki utakaulia wakati unaitafuta simu yako. Hapa kuna mziki mingi, utachagua unaotaka. Unaweza kuchagua hii. Mimi nimechagua huo. Ukishamaliza kuchagua mlio hapo, utakuja utabonyeza hapa palipoandikwa start. Ukishabonyeza hapo start mpaka hapo umeshamaliza kuiseti. Unaweza ukaangalia kama ulivyo seti, utashusha huku utaangalia nilipo seti. Ndio hapa kama unavyoona hapa, nishamaliza kuseti mpaka hapo. Unaweza ukaisahau sehemu, ukipiga mluzi tu utaweza kutoa mlio, na kama reset na taa itaweza kuwasha mpaka taa. Nitakuonesha mfano nipige mluzi hapa, kisha nikuoneshe itakavyo kuwa. Mpaka hapo unaweza kujua hata kama simu yako imeibiwa. Asanteni sana kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe.